What's up guys? Leo ninakuletea uchambuzi wa game hii ambayo tunaitazama hapa mbele, ambayo ni Roma akicheza na Como. Yes. Roma akiwa nyumbani. Hii game itachezwa leo tarehe 2 na game hii itachezwa saa 2 PM. Sasa uchambuzi wa hii nataka uelewe kitu kimoja. Kama unavyoona hapa, huyu kushinda amepewa 2.03. Imepunguzwa, ilikuwa 2.04, lakini tukitazama draw, tukitazama away, tunaona kabisa ushindi mkubwa upo kwa ajili ya nyumbani. Lakini pia nianze kwa takwimu ambazo zinaweza zikakupa mwanga au msisimko wa kujua game hii inaweza ikapata matokeo ya aina gani. Sawa. Kwanza kabisa nikianza na Roma kwa sababu yuko nyumbani. Roma nyumbani yuko chini ya kocha wao Claudio Ranieri, wakiwa nafasi ya 9, wana alama 40 hawa Roma. Lakini ukitazama kwa upande wa Como inaongozwa na huyu Cesc Fabregas, wamepanda hadi nafasi ya 13. Sorry. Wamepanda hadi nafasi ya 13, wamepanda hadi nafasi ya 13 wakipata ushindi kwa Fiorentina na Napoli. Hata hivyo bado wana pointi 7 juu ya eneo la kushuka daraja. Hawa Como hawa pointi 7, wana pointi 7 juu ya eneo la kushuka daraja. Makutano yao ya mechi ni mechi 28. Katika mechi 28 Roma ameshinda 14 na Como kashinda 6. Mechi ya mwisho Como alishinda 2-0. Yani huyu Roma alifungwa na Como goli 2-0. Kwa hiyo lazima tuelewe hizi takwimu ambazo zinakupa mwanga kwamba hii game itakuwa ni game ya aina gani. Kwanza ni game moja nzuri sana, ni game ambayo ina mvuto mkubwa sana katika Serie A siku ya leo hii. Roma amekuwa na ushindi mzuri sana akiwa nyumbani. Akiwa nyumbani yeye huwa anafanya vizuri. Katika game 10 ameshinda 8, manake game 2 pekee ndizo hajapata ushindi akiwa nyumbani. Lakini ukitazama kwa upande wa Como yeye kashinda game 1 tu akiwa ugenini. Kwa hiyo kati ya game 6 yeye kashinda game 1 tu akiwa ugenini. Kwa hiyo tunaona pia namna gani hawa watu kaudhaifu kao jinsi kanavyoweza kuingiliana. Lakini Disemba hii pia Como alimfunga Roma. Yani Roma akiwa ugenini kwa Como anakuwa hana neno. Lakini akiwa nyumbani kidogo Roma ana uwezo wa kujipambanua. Sasa tutazame uwezekano wa lesho ya magoli kwa hizi timu. Tunaona goli 1 kwa Roma, tunaona goli 2. Yes, kwa odi 2 hapa ikustahili odi 2 kwa sababu kutoka 1.25 hadi odi 2.15 ni mbali sana. Kwa hiyo hapa wameturagai, hapa wametudanganya. Kwa hiyo uwezo wa kupata goli 2 Roma anao. Yes. Na huyu uwezo wa kupata goli 1 anao. Hii imepandishwa sana kutokana na hii hapa ya over 1.5 ina 3. Kwa hiyo ni mbali sana hapa. Mbali sana kutoka 1 ya 58 hadi 56 hadi 3 ya 70 ni mbali sana. Kwa hiyo ni vile ambavyo wao wamejaribu kubalance. Kwa hiyo kwa uchezaji wa Como, yes, ana uwezo wa kuscore zidi ya Roma. Ana uwezo wa kuscore zidi ya Roma kwa sababu ameshawahi kumfunga. Kwa hiyo anamuelewa vizuri sehemu ambazo yeye huwa anapataga magoli. Sio mara moja, amemfunga mara nyingi tu, kama mara 2 amemfunga. Kwa hiyo anaelewa jinsi ya kufanya. Kwa hiyo tukirudi kwa mujibu wa takwimu, maana yake hii game itakuwa na magoli mengi. Maana yake over 2.5 must happen for this game. Yani inaweza ikatokea kwenye hii game, au lazima itokee kwenye hii game.
kwenye situation ya game kama hii. Sasa sisi option yetu ni hii ambayo tunaenda kuitumia leo, ambayo ni odd 4 ya 50. Yes, hizi ilitakiwa hii iwepo huku na hii iwepo hapa, lakini kwa sababu wao wametuchanganyia madawa hapa, basi acha sisi turuke na madawa yao ambao wao wametuchanganyia hapa. Wametuchanganyia vitu hapa ili tusijue kwenye hizi odds kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Bookmakers walivyojaribu kutudanganya, acha watuchanganyie tu kama wanavyotuchanganyia hizi odds hapa, ili sisi tusiweze kuelewa, lakini mwelevu huwa anaelewa kutokana na takwimu zilivyo, anaelewa. Kwa hiyo uchaguzi mzuri ni huu, home win and both team to score, ni uchaguzi mzuri, lakini kama utaweka over 2.5 home win and over 2.5, yes, ni sawa tu, sawa. Kwa hiyo hii ni game ambayo inaweza kukupa mwanga siku ya leo. Hii game kama unavyoona hapo, hii ndio booking code ya leo. Thank you.